tuna kasivu sana. Ni ile niliona watu wamechukua hasi na kuchukua kofi wakaweka wakaanza kutembea town kusema the president amekufa. That was wrong. Because even if you have, okay, you could be having an issue with the president. You know, the president is not the William Ruto as a person. That's a president. He sits on the seat of the whole country. Yeah, ni president wa inji yetu hapa. So, wakisi what they should do, let them demonstrate, but they should not go overboard. Where they want to kuanza kuharibu vitu ya watu. Demonstrate kusema, ile kitu wanataka gharama ya maisha imeenda juu, waende tu demonstrating and showing solidarity with whoever person who has sent them. But kuenda kuharibu mali ya watu, that one I think is wrong. Kuenda kuweka watu coffin, that was wrong. Kuenda kutusi bwana Osoro vile niliona wanatusi, that was wrong. Why should you tusi Osoro na majina machafu kama ile niliona? That is not the, okay, Osoro could be having his own problems. And as a kuwa, P. Osoro is, I think I can call him a loose talker. He's loosely talking a lot of funny things. You